Mpenzi, bana, Rubia, toka mkewe ajitoka rabuni. Anakula rahu jamaa. Mimi siendi kazi, mimi na bana tutashinda kwake daily. Daily yani tutashinda kwa nyumbani. Hivi ninavyokuambia. Ukifika hapa kwa Rubia, shemeji akikuona, shemeji yeye ana nzuri sana. Sijaona. Huyu shemeji akikuona, wewe utachinjwa kuku mzima. Akikuona yule chinjio kuku mzima, mimi nafikiri wenyewe wako hapa. Unasema wala nyama daily hapa, nyama daily. Mimi kazini, mimi nashinda hapa, mimi na banda. Na ndio maana una daily mkiposti hapa hapa daily, ni hapa ndio. Wewe ni hapo kwa. Sisi wako wenyewe. Bonge basi tuone kama yupo. Mimi nakwambia. Umefika hapa. Zakota yuko. Wewe utachinjwa kuku mzima bro. Asina sajili mambo yangu hapa na. Kuruka yani. Ama wako. Ah wako lazima. Na Rubia mwenye Chilalila. Naam. Kitambrinzi. Ah vipi? Niambie. Poa. Mambo poa? Poa. Haya. Mmoja kutembelea mazani. Namleta picha bana haja kutembelea. Shemeji toka aje toka Rabuni. Hajawahi kuja kutembelea ba. Na mimi namsifia namwambia shemeji ana roho nzuri sana. Tafunga una mlango mwana. Namba hivi kwa Chilalila. Yaani kila mtu ndio mtoro namba ya babangu. Pita simu mwana wetu. Eh mwenye mwana wewe kwani simanya mimi? Yaani mimi sasa siweza kutua na mchetu wangu iba kila mjeni ndiye mtoro redze mazishini bano. Hata siko baya Rubia. Wewe kuna kwako uombo kwa tukura kwa kwa tucharea. Wewe mjibu mna na mabandari gakuli yakona. Wako zana milioni ngavi mshana wenu kwa Warabuni. Uomba vumshenzi nini? Mimi. Kila mtu ndiye mtoro na mreba bangu. Tilalila na hapa hivi wewe. Wobana. Wobana. Ngo rafiki kama ni hivyo rafiki na ufo msimkosele adabu. Mangu wangu mwambie Rubia aro nzuri hali ro safi bibi yake hali mimi ndo na ro safi. Rubia sijua tumtumzee huyu mwanaitu. Ile ro nzuri. Rubia aruge kwa hivi. Wewe. Uruge kwa hivi. Wewe Chilalila sasa kumosele adabu. Kama kuna kazi ya kuenda. Yuko kupiga boda boda yokura mwini kura. Yaani ulilira watama uli ya baba angu ndipo kwa korungu usingize. Ndio na maji basi huyo. Maji. Sema nyakuya basi. Tabana maji tabana chuta ni wewe nuni iko. Wao tukuza Rubia. Na kusorani. Nakusorani, hanyi ndekani machi ya nura fiki na ufwe. Ushida tu nzombizo nato. Ushe megi pia simozi. Kamuwa namba. Shem Kibs. Mda muona siku ya rusi kama Shem. Ushe megi vipi? Mungu anato siku sana ya nebubo keni warchane zarasa. Mchana ya mtuishi. Siku waki wangu so fresh wangu hiyo beka. Siku fresh kabisa. Zaa mika inano. Kata kakaenze ya namu na mkweza kurunga kuli ya tu hiva. Shem megi. Shem megi onokweza milioni kumi. Zaa.